Unajua ulituambia Embarambamba wako na ngoma na Ringtone. Walipatana wapi kwanza? Ringtone tulikuwa hapa kwetu hapa Kangwale. Mahali tumenunua tunakaa. Lakini si kwetu. Mmenunua na si kwenu? Tumekomboa. Sasa akapigia Embarambamba akamwambia nataka kuona Bomas. Basi mimi nikamwambia Embarambamba sasa tuende wapi? Bomas. Tukaenda Bomas akamwambia mimi. Akamwambia nataka tutoe korapo. Embarambamba alikuwa hataki lakini akampembeleza anataka ampea support. Unajua Ringtone ameisha sasa. Embarambamba ndio the best from Kisii. Wachana na huyo anatudanganya Mkisii, hata hatumjui kwao ni wapi. Hata hajai kuja kwa matanga Kisii, na tumekuwa na matanga mingi, hata waimbaji wale wamekufa Kisii. Hata tena baba hajaitoa kwanza, anadanganyana hata Kobole hivi. Hata kwa wale waimbaji wenye wamekufa wakubwa wale walikufa akwa ituma pesa, hata hajawahi kuja Kisii. Hata ukiangalia ngoma zenye ametoa korapo asawa itoa na Mkisii. Tafuta hii dawa lazima. Unajua hii kerubuke ngoma hizi ngaya tu wewe. Ati nini? Unaona hii kitu? Kuona mtu kabisa anakuwa na ujinga mingi. Anafaa ananini anatolewa hivi. Hii mesega ikuliwi. Si mimi ninakwambia wewe unajua. Sasa hii alafu ukisunyunta hivi. Kwa kusunyunta nini? Kukatakata. Sasa itoe maji. Alafu ukiweka maji unawekea mtu hapa. Anakuwa na akili mzuri. Huko aje? Ibe ndo mtu anafanya. Leo umedunga yellow. Unajua yellow atike. Yellow. Si mchezo ile ya kawaida ni nini? Aka kaezi kuuma. Unajua inasaingia usituke miataki nini my body. Yes. Leo umevaa yellow. Na sabusuta. Niko wacha kumulika sabusuta wewe nimeseeka hata watu wanakweza sema huyu mtu ana pesa ya kununua. Ndio kama kule kage. Bwana abia. Nini? Asa. Leo ule pole. Yaani tunasema tuko salama na tunaendelea vizuri. Unaadanga. Huyu mtu baadaye anajonga Kikuyu sana. Sijali Julia Kikuyu wapi. Baadaye amenyelea kwa Kikuyu. Woko Nairobi. Kana wewe mtumia mo Kikuyu. Ndire mutumia mundu wakaithia kuguo ani ni ndarenda mundu. Ndio retha andu na mundu. Ndaikaraga ona kuria ndaikara na Gikuyu muno. Ni marafundishia Gikuyu. Lakini sasa tukiongea watasikia hawa. Acha leo tuongee Kiswahili tu yenye wamezoea ama tuongee Kisii. Ike kusiba hiku. Kwanza buna ole igano kubwata nana kama nani. Si ni ngumu ati. Hiyo ni ngumu, utanifunza tu pole pole. Anyway ukaje? Niko salama. Nashukuru Mungu kwa sababu asubuhi sijakunywa chai, bado niko hai. Na bado unaendelea? Na ushanyoa kibara. Ulikuwa kibara kweli? Unajua sijui sida ilikuja wapi. Kuna mtu tulikuwa naye usiku labda alininyana si kujua. Wacha. Mimi nimeona Ringtone ni wako wenu bado. Ringtone hii inaimba kwa simu? Hapana, Ringtone huyu msanii huyu mmoja huyu. Huyu mwimbaji huyu anaitwa Manzi. Huyu Mkisii. Huyo sio Mkisii. Ni nini? Huyu mwenye alisema ati kuimba isipofika milioni ataacha kuimba. Huyu mkora. Huyo ni Mkisii. Hakuna kitu kama hakuna Mkisii mkora. Kwa nini? Wakora ni wagani? Wakora? Watu tu wengine tu wale wakora wa kuiba. Lakini Ringtone ni simu. Wewe hata ukimwangalia ni Mkisii. Unajua kwao? Anasema yeye ni Mkisii. Kusema sasa mimi venye sasa hizi tumeongea na Kikuyu. Ni demo Kikuyu basi. Hapana, Kikuyu ya sio polished. Kama umenigeuka. Sija kugeuka. Ringtone sio Mkisii. Na kama ni Mkisii anajiwekelea. Alikuwa amesema ngoma yake isipofika 1 million. Na ilifika? Wapi? Kwanza nimeangalia leo asubuhi iko 2 months ijafika milioni. Si hiyo na akasema hataji kuimba. Unajua namba gani? Yeye alisema juzi. Ulisikia hiyo kilipo alikuwa anasema Embarambamba hajaokoka. Yeye hajaokoka. Kwanza yeye anafaa ombewe kwa sababu namba gani amedanganyana. And the Bible says usiongee uongo. Si yeye alidanganyana. Yeye ameokoka. Hajaokoka. Mtu ajui, Mungu si ndiye anajua watu wenye wameokoka. Yeye alijua aje Embarambamba hajaokoka. Yeye ndiye alisema. Na ulijua aje hajaokoka. Si mimi nikifuata Biblia ukidanganyana wewe sio mwokofu. Yeye ni mdanganyifu. Hajaokoka. Unasoma kwa hapa maiga ine. Unasoma ikiwa imeangalia nyuma wewe. Biblia. Wewe unajua Biblia? Si ndio? Unajua yeye inaongelea kitabu gani? Sasa Ringtone anahitaji maombi anyway. Na si alisema ataacha kuimba na leo nimeona tena ameimba. Huyu Ringtone ndio nakwambia ako na ukora fulani kidogo kwa kichwa kwa sababu jana tayari nilikuwa nimeona anasema ana expose. Huyu Huyu guardian ninja.
Kuexpose ni nini kwanza? Siku kanisa hiyo jina. Kuexpose ni nitakwambia nini? Ujui Kizungu. Simsaidie na Kikuyu. Kuexpose mtu ni tuseme wewe kama wewe si ni manager wa Embarambamba, uko na tabia twingine ushawaifanya na mimi pekee ndo natujua. Sasa niamue na kuanika, naambia kila mtu. Hiyo ndio nimekuambia Ringtone ni muongo. Si unaona wameweka wimbo. Si wameweka wimbo. Sasa baada ya makezo tunaleta wimbo. Hiyo kuexport Anyway, pia nilisikia akisema na ndio maana nimekuita leo. Ati Embarambamba ni mchawi. Kwa hivyo umeniita uniulize hiyo maswali. Nataka unajua mimi nilidhani unaniita nikuje kunywa chai. Chai tutakunywa lakini jua imewaka, unakunywa aje jua saa 6. Nataka maji baridi. Ndio nakuuliza Ringtone alisema Embarambamba ni mchawi. Na natakanga nishine nimetaja hiyo jina ili nitamke vibaya. Ni mchawi. Sasa Ringtone ndio nimekuambia ni mkora tu ya kawaida ya mtaa. Kwa sababu yeye anaongea ile kitu ajui. Yeye anajua Embarambamba ni mchawi kwa sababu ati shosho ya Embarambamba ilikuwa mchawi, sasa alimwachia mchawi. Kwani shosho ya Embarambamba alikuwa girlfriend wa huyu? Hatujui. Na nini anaongea kitu ajui? Unajua uwezi kuongea ile kitu yenyewe. Mimi saa hizi nikisema unajua nani anakunywa pombe huyu mongaivu. Kwa hivyo tunakunywa na yeye? Basi wanaroga na yeye. Mbona pia nanga example mbaya hizo zinachoma? Zinachoma si ndio? Ama ni mimi ninachoma? Si wewe unachoma unasema ati example ya kukunywa pombe wewe ndinywa gacho. Ndio sasa basi mundo wakai. Ndio kama sasa yeye anasema Embarambamba ni mchawi. Anajuaje? Kwa sababu ukijua mchawi labda akuue ndio usimtangaze. Kwa hivyo sasa yeye amekufa. Embarambamba ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya kazi ya Mungu. Na Embarambamba amejitolea kuimba. Ndio maana akaimba wimbo ya kwanza anasema ya kwamba niwete na atole kile change chinko ruji. Yaani nasikia nimeokoka kwa sababu nilikuwa nakuonyesha. Yaani nimeokoka nasikia. Unaona nimeokoka, sijui nienda kusimama wapi, sijui nienda kulala wapi, you see things like that. So sasa Embarambamba yeye anafanya kwa sababu ameokoka na hako na roho ya Mungu, anafanya kile kitu. Kwa ndani Daudi si aliruka kararu wangu alikuwa mchawi. Sasa mtu akiruka ni mchawi. Si ndio nakwambia hii mambo ya Ringtone uache uongo hii yako na sida hapo kitu danganya. Mara unatupeleka hivi upuzi. Awaje. Najua ulituambia Embarambamba wako na ngoma na Ringtone. Walipatana wapi kwanza? Ringtone tulikuwa hapa kwetu hapa Kangwale. Mahali tumenunua tunakaa. Lakini si kwetu. Mmenunua na si kwenu? Tumekomboa. Sasa akapigia Embarambamba akamwambia nataka kuona Bomas. Basi mimi nikamwambia Embarambamba sasa tuende wapi? Bomas. Tukaenda Bomas akamwambia mimi 5. Akamwambia nataka tutoe korapo. Embarambamba alikuwa hataki lakini akampembeleza. Anataka ampe support. Unajua Ringtone ameisha. Sasa Embarambamba ndio the best from Kisii. Wachana na huyo anatudanganya Mkisii hata hatumjui kwa ni wapi. Hata hajai kuja kwa matanga Kisii. Na tumekuwa na matanga mingi hata waimbaji wale wamekufa Kisii. Hata tani baba hajaitoa. Kwanza anadanganyana hata Kobole hivi. Hata kwa wale waimbaji wenye wamekufa wakubwa wale walikufa. Hakuwa ituma pesa hata hajawahi kuja Kisii. Hata ukiangalia hizo ngoma zenye ametoa korapo, asawaitoa na Mkisii. Wapi? Okay, so unasema mkaenda. Sasa alikuwa anambembeleza. Embarambamba hakuwa anataka kutoa ngoma naye. Kwa sababu sasa huyu amlipi, hana pesa. Alifanya collab ya bure. Kwa hivyo mlimpea collab ya bure na tena ameanza kuwatukana. Imagine, ndio naona sasa hata wimbo tutaki. Embarambamba hata hataki wimbo. Ataenda kuimba peke yake kifi yake. Kwa sababu sasa wewe unafanya kitu na mtu anakuharibia jina. Hapana. Kwa sababu unapokwani unajua sasa juzi niliandika kwa Facebook nikasema usichaji mtu. Watu wakasema ati nani amechaji mtu. Sasa hii sasa Ringtone unajua sasa hiyo ndio kuchaji. Amehukumu already anasema Embarambamba ni mchawi. Ni mchawi. Si acha Mungu aseme ni mchawi. Yeye ni nani anasema ni mchawi? Na mshampea collab ya bure. Imagine. Na mmefanya tafanyika. Sasa hizi ndio hiyo Embarambamba walikuwa kwa hiyo harakati na huyu ameanza kumharibia jina. Wewe unaona hiyo video itakuwa kweli? Haiwezi kuwa. Aya. Yaona. Yaani ana pesa ya kulipa kwa sababu hata Ringtone wewe. Anasemanga yeye ni mtajiri. Gani? Mtajiri wa nani? Aliwapea ngapi? Hata ile siku hata chai tulikunywa kweli. Mlienda Bomas. Bomas hatukukunywa kitu. Mlienda tu mkapiga story mkarudi. Wakaimba, tukatoka hapo tukaenda Westland. Hatukukula kitu. Tulikuja kununua chai hapa Westland. Tukakunywa. Tulikuwa tumesikia njaa. Hamkumuuliza mkubwa hata pesa hata ya mafuta ulipi. Sasa unajua yeye kama angekuwa mtu ile inatumia kichwa mzuri, angesema watu wametembea hapa, waje wakunywe chai, waje nipatie wao hata fare ya kwenda. Unaona? Sasa bure tu.
Na mdomo tu mdomo mingi. Kwanza mpaka saa hii unaona bado hata niko na njaa. Na unalianga hii njaa sana. Unajua chakula tumbo lazima mafuta. Kwa kulanga mara ngapi? Kama kutoka jana chakula. Juu ya hii mambo unaona vile maneno inaendelea. Una fast? Na fast nikimwambia Embarambamba ni tuone Mungu amsaidie. Mtu akifast tu asemi. Unasema tu kwani kufast ni dhambi? Ufai kusema. Bible inasema ukifast ufai kuambiwa mwenzako. Mimi sijaambia mtu. Umetuambia. Nimeongea wewe ukasikia. Wewe ungefunga masikio usisikie. Mimi nimeongea sasa wewe kwa nini umesikia? Si wewe ndio umesema. Wewe umeniuliza, wewe ndio umeniuliza kwa nini umefast? Nikakwambia. Ninakuuliza mbona hujakula kwani unafast? Sasa basi sifast tu. Unakataa tu chakula. Sasa nilikataa kwa sababu lazima nikatae tumuombe Embarambamba tuone Mungu amsaidie. Mbona Embarambamba iliweka account private? Niliona tena ameweka private. Kwani watu wanamsumbua sana? Watu unajua sasa wanaongea vibaya, wanamurani, wanamhukumu, wanaongea vibaya. Ringtone ndio ameingililia. Unajua usihukumu mtu. Kwa sababu Embarambamba niliwaambia hapa juzi hiyo kitu walifanya hakuwa anataka. Na hiyo maneno mchukulie kama ile nyingine kwa sababu hiyo siku tulikuwa pale kwa kirapu. Unajua Embarambamba ni watu wangapi waliokoka hiyo siku? Na aliomba hapo kwa kirapu. Lakini hawezi weka. Ile mbaya ndio wanaweka. Aliomba hapo na akakuombea watu. Wapi? Hiyo ni mzuri. Sasa walikuwa na time tu kitu mbaya hiki hapa ni waweke. Na sasa kama anakunywa pombe kama angesika hata chupa hivi asikunywe, angemrekodi wasema amekunywa. Si unaona? So watu ni porocha tu. Lakini tunaomba Mungu hii maneno inaisha. Embarambamba ako bado anaendelea salama. Bado anaendelea kutoa video, hata jana kuna video ameweka. Na nimeona amefika 100k sasa. Sisi tumekoka bado tunaendelea. Unajua Biblia inasema mtu ukiona mtu akurekima mazuri subscribe. Lakini tunawaambia wasiani subscribe waendelee kusubscribe kabisa. Juzi uliniambia ati Embarambamba yeye hana editor, ako tu na video director, yeye ni anajieditia video. Si yeye ako na app kwa simu. Kwa sababu unajua yeye ndiye anajua vile anajieditia, wewe si mueditia, utaedit kitu mbaya. Kwa nini si mimi naeditiwa? Yeye ndiye anajua vile anawe, kwa sababu ukimueditia hataridhika, lazima ajieditie kwa simu yake. Ako na app kuedit. Ako na app hapo kwa simu. Alijulia wapi kuedit? Ni alikuwa anasoma tu kwa mtandao tu pole. Kwa YouTube anaangalia venye mtu anaedit, alafu naye anaibi. Sasa hiyo hapo akadownload akaweka hapo. Bas. Sasa vile aliweka hapo ndio mambo yake ilianza kukuja. Sasa akaanza kuweka akijieditia. Akinaweka anajieditia anaweka YouTube. So ni yeye anajieditia. Hata hana kompyuta. Ni yeye kasimu kake kadogo tu. Lakini atakuja kununua nyingine, nimwambia anunue nyingine. Ako na kasimu kadogo tu. Kadogo tu. Alikuwa analisi nako. Hata yangu ni kubwa kuliko yake. Lakini kako tu sawa. Kanajaa haraka sana. Na unaona hiyo simu ndio imefikisha hapo. Na kanajaa sana. Kujaa moto Kujaa storage inajaa. Storage. Si unajua ikijaa anaedit alafu anafuta. Tena tunaenda singine. Hivyo. Anafaa nunuwe kakubwa. Sasa watu wa kununua ndio wako. Unaona sasa hii anasinda akililia rais hawasikii. Hata matiangi wetu najua anaangalia hii nini video. Amsaidie at least apeleke hata amnunulie hata iko hii simu imekuja mgeni inaitwa aje? Gani? Hii simu kubwa hii kali. Hata wamnunulie hiyo. Sijui inauzwa 40,000. Hiyo sio kubwa. 40,000. Gani hiyo? Sijui kuna hii simu imetokelezea. Gani Redmi? Hiyo nimeona ikiadvertisewa na irecommend sana na hiyo pia ndo na. Wacha kuadvertise hapa. Ninaipea credit. Wewe unaipromote. Sasa hata wakimnunulia hiyo ama kamera. At least tuone nilikwambia hapa juzi wakimnunulia hizo vitu Embarambamba ataje kufanya hii sarakasi mingi anafanya kwa sababu sasa hizi anafanya kutafuta riziki. Na last time Ezekiel alikuwa amesema atambana, amembana ama bado? Ezekiel bado achampani, Ezekiel tunaendelea kuongea, tunataka Embarambamba kimaliza shughuli akuje tuende kwa office, tukae chini tuongee, hiyo maneno tumalize. Kwa hivyo mnaongea na Ezekiel sasa? Alichukua simu. Mlikuwa mnampigia? Namba yake ulitoa wapi? Nikupe? Mimi sitaki. Ataniban. Ezekiel ni mtu mzuri, unajua mtu ambaye ile inaelewa ni mzuri kuliko ile ielewi. Si yeye ni mtu mwanadamu na yeye ametembelewa na roho ya Mungu. Kwa sababu anaona Embarambamba pia anafanya kazi ya Mungu. Kwa sababu kama Embarambamba angekuwa na pesa, angefanya hivi vitu. Angekaa hata nyumbani anaimba tu pole tu anasema haleluya Yesu ni asante. Asante. Sasa sasa lazima afanye anything. Lazima apate pesa ya kusaidia familia yake. Yes. Okay. Jana nilikuwa town.
nikiwekwa town ni Nairobi. Mnaitanga Nairobi? Nairobi hapa. Nilikuwa town kwa duka fulani electronics. Huyo mtu akanijua, akaniambia Embarambamba hata hana pesa. Alikuwa hapa siku nyingine akatuachia 100 ya lunch. Wakiwa watu kama 10 ati aliwaachia 100. Si hata walifaa washukuru kwa sababu sasa kama rais awapei yeye amewapatia, si wanafaa washukuru? Kwa sababu hiyo 100 wakinunua lollipop moja isime nini? Unajua wanaona msanii wanaona hako na pesa. Si ndio? Sasa hizi wakiniona na suti ya jersey watasema niko na pesa ya jersey kwa mfuko. Na hakuna. Kwanza kama saa hizi hata tena babu sina. Kwa hivyo wewe kama uko na pesa unafaa usupport msanii. Si ni kweli? Na acha hii tabia ya kuona mtu anashinda amemuomba, si ni tabia mbaya. Hata Embarambamba hao watu wengi wanashinda wakimuomba pesa, hata wakipita hapo naona wanashinda wakimpiga picha na hawampei kitu. Bara wanampiga picha wanampatia 50. Hata unajua ukipigwa picha sana sura inaenda ikikuwa black. Sasa wanafaa wakimpiga wanampatia hata aenda nunue mafuta. Sasa unaona wampigi. Sasa kuchomeka na jua. Sasa sijui watu wanataka akae kwa nyumba, awaimbiage tu ndio wafurahi na wamsupport na kifedha, at least hata anunue sabuni. Kwa hivyo hiyo 100 ni bahati. Leo nitapitia hapo pia leo nitamwambia hiyo 100 ni bahati, hata wanafaa warudishe hiyo 100 kwa sababu wao ndio wanafaa wampatie. Sawa. Kuna watu walikuwa wanasema ni comedian ama wewe ni msanii tu? Comedian ni nini? Comedian ni hawa watu wa kuchekesha kama Eric Mondi. Hii ya kuchekesha. Hebu cheka nione. Mimi nicheke nini? Sasa ni wewe unafaa unichekeshe, useme kitu nichekeshe. Sasa hii imeisha. Tunauliza kama wewe ni comedian. Huyu angalia vile anatokana na macho vibaya. Huyu anachukua simu picha. Ni kama ametumwa. Na Ringtone. Pengine ni mtu wake, rafiki yake. Ni kama amekuja uchunguzi. Rafiki yake. Acha nipatie. Sikuwa. Hii manangu aende. Lakini unajua hii mbawa ni tamu. Wewe walipata nayo kwa nini? Kwa hotel. Sipatana na Embarambamba. Lakini unataka yeye. Ndio nitaka basi namtaka. Si upatane naye umsalimie. Yeye ni bwana yenyewe. Sasa wewe unafikiria vibaya. Mimi ndio nakwambia hiyo video alikuwa anaimba hapo mnazika vibaya. Kusema mnamtaka yani akuje mkae chini muongee. Umfanye. Si ndio umfanye. Kwa Mombasa. Kwa Mombasa. Kwani Mombasa ni nje ya Kenya, si atakuja tu? Arokale. Arokale. Hawa wasikii. Anakuja lini? Ni wewe usikii. Mimi sisikii. Anakuja lini? Kesho. Kesho ni lini? Saturday. Kesho ni Saturday? Friday. Kweli umezeeka sana. Ni mashida. Miaka imeenda. Mashida. Ni mashida. Hawa watu hawaja kutumia kitu. Mimi sitaki za kutumiwa. Hawa watakutumia one bob kama hivi. Acha kunikumbusha hiyo story. Kwanza siku nyingine mtu anatuambia mzuri. Ati Embarambamba umekula lunch? Acha nikununulie lunch. Embarambamba ananiambia, kuna kitu. Kuna mtu hapa anatuma twende hoteli. Tukafika hoteli. Unajua alidiza nini? Ukaitiza ugali nyama my friend. Kwa sababu mtu huyu amesema anatuma lunch. Tukakaa tukakula tukamaliza. Akaleta pili 800. Huyo mtu na kweli alituma pesa my friend. 200 shillings. Sasa hatakuwa na kile kwa mfuko. Lakini usalini ngumu. Sana, si rahisi. Kumbe kwa hivyo usione. Lakini nimeambia ijaribu kama nao one bob. Alijaribu lakini sasa wewe unaona 400 ilibidi tumekopa. Tukapigia 600. 600 ilikuwa umesema ilikuwa 800. Sasa 600 ilibidi tupigie huyu Pastor Rebecca Thomas mwenye anataka kuuliza kiti. Akatutumia. Nataka kuuliza kiti. Kiti ya women lab Nyamira County. Sasa akakuja kututumia 600. Ikafika mia ngapi? 800. Sasa akatuokolea. Wewe unacheza? Mugaibika. Usicheze mtu aikwambia na kiapa kwa Kiswahili wanasema tosema limuka mumuru taramaro. Nani kusema? Yaani nasema usiseme limuka mumura. Yaani usifikirie mtu atakuwekea pesa mzuri. Kwa Kiswahili. Kwa Kisungu don't pf like. Sasa hii maneno explanation ya uongo natadinga. Ni ukweli. Kama ni uongo utaona comment hapo chini. Sijadanganya. Mimi sidanganyana kama Ringtone. Mimi naongea ukweli. Lakini ile kitu yenye imeleta hapa leo ni Ringtone aache kuharibia mwingine jina ati ni mchawi na wewe Ringtone sijui wewe ni wa wapi kwanza. Asema ni Kisii wapi? Kisii wapi? Huyo hata hajui Kisii. Ako na bibi kwanza. Hiyo acha tuongea pole pole. Ringtone ako na bibi. Mimi sijui kwa nataka kumtafutia. Kuna sister yangu ako na watoto 6. Alifukuzwa. Anamfaa. Nakwambia si mzee sana ako na 58. 58. Alikuwa ni mzee. Mzee kuliko wa Guardian Ninja. Guardian Ninja ako na wewe unaongea kuhusu familia wenyewe. Hebu tumalize video. Si yeye alikuwa anasema hapo kwa jana kwa hiyo nini? Sasa amemzina na miaka 6.
6 7 8. Abu unaongea sana. Abu ambie mafans wa Embarambamba kitu tumalize. Ile kitu naambia mafans wa Embarambamba. Endelea kama hujasubscribe. Inaitaka kusubscribe. Elewa mkizi na ulimi yake wewe wacha. Kama hujasubscribe basi nimeongea mzuri. Kimbia hapo next andika Chris Embarambamba subscribe basi yani subscribe. Alafu akimaliza aende na ingine pande inaitwa Geoffrey Magembe. Asubscribe. Angalia vitu hapo na watu support kwa sababu hao watu wanaangalia hapa ndio wa maana kwetu na kwako. Si ni kweli? Akiangalia akisubscribe YouTube inakutumia 200. Si ndio? Kuliko yeye anakutumia shilingi moja. Sasa shilingi moja yeye aweke data subscribe. Sasa kwa hivyo mfano sio Embarambamba yako salama. Ninajua kuna wale watu ambao by the way walikuwa wanasema ati ametorokea Mombasa. Aje toroka. Wengine wakasema amekufa. Hapana. Embarambamba yako Mombasa for meanwhile time. Hiyo kitu nimeweka mzuri. Sawa. Ako kazi fulani hivi lakini atamaliza na akimaliza hivi anakuja kuongea hapa. Kabisa. Sawa. Okay. Tumemaliza. Okay. Okay guys, tumekuwa na manager wa Embra. Mnanichekelanga nikisema hiyo jina leo sisemi. Subscribe, like and share. We meet next time. Unajua wanasema manager wa Embra ni mdogo kukuliko. Mimi ni mkubwa, usikuwa naambia watu mimi ni mdogo.